Yani ndio mimi nashangaa wao habari walikuja vipi huku Mombasa na sasa hawataka kurudi. Yani wamejaza kila mahali. Ndio ilisemekana ni ukweli Mombasa kuingia raha kutoka karaha, kuingia furaha kutoka sijui kuingia harusi kutoka ni matanga. Nakwambia hawana hata fea kurudi mbara, wamekuja Mombasa wamekula pesa yote Desemba, wako wamejazana kila mahali hata maharibu mji. Wamejana nimewapata wamekuja kule kwa Buswa Mado anaomba fea. Abdulswa Mada hakuwasaidia na mimi hata nikamwekea tiki hakuwasaidia. Sasa kuna haja gani mtu Desemba atoke kwao bara aje Mombasa alafu ashindwe kurudi kwao mpaka anajui tarehe ya kurudi? Ndio mimi nashangaa wabara walikuja Mombasa Desemba wakala pesa yote, sasa hivi wanaomba wapunguzwe bei. Mimi nimeambia wenye mabasi wasipunguzie mtu yoyote bei. Wamepandishiwa. Mimi wabara siwaelewa walikuja kufuata nini kama walikuwa wajua wanafaa kurudi kwao. Ndio mimi nashangaa. Nakwambia hapa mji umejaa ushumbwanda, kumejaa hata hakuna nafasi ya kupita.